Karibu tena kwenye meza ya Vic Dimple, subscribe au sio. Na siku ya leo Azimio la Umoja watakuwepo na rallies mbili. Kwanza kabisa watakuwepo katika eneo la Kibra ambapo wata attend church service katika eneo la Olympic. Kisha baadaye waandae rally katika eneo hilo la Kibra ambayo ni bedroom yake Raila Odinga. Kisha baadaye watakuwa naandaa mkutano mkubwa katika eneo la Kamkunji Ground. Ikumbuke kwamba sisi kama Vic Dimples tutakuwa tunafuatilia taarifa hizi moja kwa moja ili kukujuza unachohitaji ni kusubscribe ili wa kuanza kupokea taarifa zetu pindi tunavyozi upload, na bila shaka hapa ndani ya Vic Dimples you will be updated. Au sio? Peace.